Asante sana, nipe tano, nipe tano kidogo. Nipe Nokia. Nipe Nokia tena, nipe Nokia. Hii Nokia hii bwana. Hivi hamjawahi kuwa na zile simu za zamani unakuta zina watu wameshikana mkono zinaitwa Nokia. Ndio Nokia. Hakuna jipi hapo. Hawa mwelewi. Zile simu ndogo zile zilikuwa ukifungua unakuta kuna watu wawili wamesalimiana. Ndio Nokia. Roho sio roho. Tuendelee tusiendelee. Shika. Gudi sana, gudi sana. Jamani nimewaambia taratibu. Gudi sana, roho sio roho. Roho sio roho. Bado sijasikia kelele za watu wote. Roho sio roho. Unajua mimi nasikia hawa watu hapa. Sijui kama ndio wamekuja leo tu wengine. Wengine vipi wamekuwa watazamaji eh? Wewe kuna sio roho. Niendelezo zile au nikatishe. Endapo mtakaposema tutafanya kazi, mkiniangalia tutaachia hivyo hivyo na muda utaondoka. Roho sio roho. Hayo ndio maisha kilemo hapo nani? Wikende. Dada yangu anaitwa Rebecca, mpigie makofi tafadhali. Dada yangu mzuri au sio mzuri? Amependeza hajapendeza? Unataka kupingana naye eh? Hey, huyu hapo amewashinda wote. Amekubali kuvaa aibu na kupanda stage. Jiangalieni eh. Okay, wacha tuendelee. Gudi sana kijana, unaitwa nani ndugu yangu? Ngojanja. Janja. Aya. Kani. Ngojanja wewe.